Hili tunakula vizuri bro, na hakuna kuambiwa. Aya, cheki, mohana kuja. Mohana anakama. Kwa sinu joni wale mwanzio fiti fiti. Lazima kukue na nderemo, shamra, shamra na kelele bro. Nataka umekisho kuna mizinga. Fiti, kama hakuna pizza kitu utachana na. Buda, baisha landa. Kwa tufike chekio keja, tuone vile yo bashi itakuwa. Sindia? Wagwa, wagwa. Lazima tumekisho bashi meibana. Sindio bro? Wagwa. Afishia. We are sorry, wawa, chokete. Chokete, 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 chokete. Irada ni gani? Eki bro, ujalipa keja bana. Mili kuambia ulipe nyumba, au kusikia. Mwana sasa, kazi yako ni kuangusha tu mapati, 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 mapati. Kureta vijana, mwasichana hapa, lakini ulipe nyumba. Sasa kauka, nanafunga nyumba. Funga! Situ bana, lalo. Ongea tu nanafunga.